ni wajibu wetu kupata ushindi huo. Kwani Yesu Kristo Mwokozi amezaliwa. Kiongozi jemedari Juliani mfalme. Anaongoza ni jemedari, ndiye shujaa na pia mfalme. Mjini mwa Daudi amezaliwa, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Mbingu na za nchi za msifu haleluya. Mjini mwa Daudi amezaliwa, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Mbingu na za nchi za msifu haleluya. Nao mamajusi nyota iliwaongoza kwenda kumlaki amezaliwa. Nao mamajusi nyota iliwaongoza kwenda kumlaki Mwokozi amezaliwa. Kiongozi jemedari shujaa ndiye mfalme. Kiongozi anaongoza ni jemedari, ndiye shujaa na pia mfalme. Mjini mwa Daudi amezaliwa, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Mbingu na za nchi za msifu haleluya. Mjini mwa Daudi amezaliwa, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Mbingu na za nchi za msifu haleluya. Wachungaji makondeni habari walizipata kwa malaika, habari zenye furaha, kwani Yesu Kristo Mwokozi amezaliwa. Kiongozi jemedari shujaa ndiye mfalme. Tumpe nini, zawadi gani? Ndiye shujaa na pia mfalme. Tumpe nini, zawadi gani? Ndiye shujaa na pia mfalme. Mjini mwa Daudi amezaliwa, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Mbingu na za nchi za msifu haleluya. Ndiye mfalme amezaliwa. Ni kwa
wa Bethlehem ya Uyahudi awaokoe watenda dhambi ndiye mfalme amen. Ni Bwana Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi dhambi. Siku ya mbili
Sio tu kwa sisi na dunia yote tulipata kuadhibitishia kuwa
blabla nyingi zimekwepo, lakini kwa mujibu wa hesabu ya mtu anayesherekea Pasaka, mtu anayesherekea sikukuu ya mabanda, mtu anayesherekea na sikukuu zingine za kidini, hizo sikukuu zote bila shaka inaleta ukamilifu kwa sisi kusherekea kuzaliwa kwa Yesu mwezi wa 12. Yawezekana tarehe sio tarehe 25, lakini haijalishi, tunachoangalia ni mwezi wa 12. Na kwa mtu ambao hakuwepo, bila shaka kwa ufupi, maana nayo muda mfupi dakika 30, niruhusu watu waende wakale. Wana wa Israeli walipotoka Misri mwezi wa Habibu, ilikuwa kwao ni mwezi wa kwanza, na kwetu ni mwezi wa tatu mwishoni na mwanzo wa mwezi wa nne. Na hiyo ikileta tofauti ya miezi mitatu katika kalenda ya dini na kalenda ya kawaida, the secular calendar and religious calendar. Nikasema ya kuwa tofauti hiyo inafanya ule mwezi wa sita ambayo malaika alimwendea nani? Alimwendea Bikira Maria kuwa ni nini? Kuwa ni mwezi wa tisa kwetu. Lakini mwezi wa saba kwao, ambao palikuwa na sikukuu tatu kuu: sikukuu ya baragumu siku ya kwanza, sikukuu ya upatanisho siku ya kumi, na sikukuu ya mabanda kuanzia siku ya 15, na ikiwa ni sherehe ya siku saba. Mwezi huo wa saba ya kwao ya kalenda ya kidini ama ya Kiyahudi, kwetu inakuwa ni mwezi wa kumi. Nikasema ya kuwa Yesu alizaliwa katika mwaka wa sita kabla ya Kristo, 6 BC. Nikasema ya kuwa malaika huyo alimwendea Mariam katika mwaka wa saba, lakini mwaka wa saba BC ambao ni kabla ya Kristo. Na malaika huyo alipomwendea mwezi wa sita, ina maana mwezi wa sita ilikuwa ya kalenda ya Wayahudi, kwetu ni mwezi wa tisa. Lakini BC ina maana miaka ilikuwa inashuka chini baada ya Kristo, ambao ni AD, ndio miaka inapata kwenda juu, kuanzia ndogo kwenda juu. Lakini BC ilikuwa inatoka kubwa ikishuka chini. Ndio maana unaona Wayahudi walitoka Misri, ama Waisraeli walitoka Misri mwaka wa 1446, lakini wakakaa miaka 40 jangwani na wakaingia Kanani katika mwaka wa 1406. Ina maana unatoa miaka 40 katika miaka 1446, na hii inafanya sasa tunapohesabu kuanzia mwezi wa tisa kalenda yetu, ili tupate ni katika mwezi gani Kristo alizaliwa. Tukianza katika mwezi wa tisa, tunakuja mwezi wa nane, mwezi wa saba, mwezi wa sita, mwezi wa tano, mwezi wa nne, mwezi wa tatu, mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, na mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ina maana ilikuwa ni miezi tisa ambayo Kristo, mtoto Kristo, alikaa ndani ya tumbo la Bikira Maria, kisha anazaliwa. Sasa mimi sitaki kuongelea habari hayo kwa sababu jana nilishapitia. Leo mimi nataka niongee tukio la kuzaliwa kwa Yesu kwa muda mfupi. Ni tukio ambayo kila mtu analijua. Tulianza kuifuatilia tangu tukiwa wadogo. Lakini kuzaliwa kwa Kristo, ambayo ni birthday yake kwake sisi leo, ni ya tofauti, kwa sababu tumejua ukweli ya kuwa tunayo haki ya kusherekea kuzaliwa kwa Kristo mwezi wa 12. Basi mtu anajiuliza kwa mchungaji, kwa nini tusherekee? Kwa nini tusherekee kuzaliwa kwa Yesu mwezi wa 12? Na mimi nikuulize, kwa nini tusherekee Pasaka? Na mimi pia nikuulize, kwa nini tusherekee birthday ya? Na pia nikuulize, kwa nini tuendelee kuwa na ushirika wa meza ya Bwana? Kwa nini tuendelee kunywa na kula kama kufanya kama kumbukumbu ya Kristo? Kama tunaendeleza lile tukio iliyoanzia pale gorofani katika mulo wa mwisho, ambayo Kristo Yesu alichukua kikombe akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya
katika damu yangu itakaye mwagika kwa ajili yenu, nanyi fanyeni hivi kama ukumbusho. Umeona sasa, kama tunafanya hivyo kwa ukumbusho, bila shaka tunayo kila sababu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu kama ukumbusho. Lakini kumbuka, tunaposherehekea bila shaka inatukumbusha hiyo tukio muhimu iliyeleta Mungu mpya na hatimaye kuleta nini? Kuleta ukombozi. Umeona vitabu vya injili vinapoanza vinaanzia wapi? Vinaanzia katika kuzaliwa kwa Yesu. Ina maana Mungu mpya ambayo ilikuwa ni msingi wa agano jipya inaanzia kwenye kuzaliwa nani? Kuzaliwa kwa Yesu. So tukio hilo hatuwezi tukalipuzia, maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Timotheo ya kuwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa ma lafaa kwa nini? Na kwa nini? Na maonyo na nini? Na kuadabisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila shaka tukio hilo la kuzaliwa kwa Yesu ilileta mwanzo mpya, maana agano jipya inapoanza inaanza pale ambapo kutangazwa kwa habari za kuzaliwa kwa Kristo. Lakini sasa tuliona jana ya kuwa kuzaliwa kwa Kristo ilileta jambo jipya, kwa sababu kuzaliwa kwa mwili tunapata kurithi nini? Dhambi ya asili, maana dhambi iliingia kupitia Adamu. Nasi kama wazawa wa Adamu, bila shaka hilo jambo ilileta doa kwetu. Ndio maana kila mtu ambaye hajaokoka anakuwa na dhambi ya kurithi. Lakini sasa sisi tunayempokea Kristo Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, bila shaka tunakuwa tumezaliwa mara ya pili, na tunazaliwa kiroho, maana kilichozaliwa kiroho ushinda dhambi. Sasa watu wa Mungu, hebu tuende tuone habari za kuzaliwa kwa Yesu. Tuone habari za kuzaliwa kwa Yesu moja kwa moja, maana hicho ndicho tukio tutakachoongelea, alafu ni kuonyeshe jinsi inavyokuwa muhimu, kwa sababu sisi wanaagizo kuu tunayo desturi ya kupitia Biblia kuanzia mwanzo. So tutakapokuwa tunakwenda kwenye kitabu cha Joshua, sehemu ambayo itakuwa imetabiriwa habari za Yesu tutaliona. Tukifikia kitabu cha Esther, sehemu inagusa maisha ya Yesu, tutagusa. Tukifikia Isaya, tutagusa. Maana nikisema niseme habari za kutabiriwa kwa Yesu ama unabii juu ya kuzaliwa kwa Yesu, bila shaka ni Biblia kuanzia kitabu cha mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, yote iliongoza watu kuelekea kwenye ujio wa nani? Kwa Kristo. Lakini leo niongelee tu tukio la kuzaliwa kwa Kristo. Bila shaka tunapata kwenye vitabu viwili vya injili ambayo vimeongelea kuzaliwa kwa Yesu. Vitabu vya injili viko vinne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini bila shaka kitabu ambacho imeongelea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni vitabu viwili, ni Mathayo na Luka. Hebu tuone Mathayo anasemaje. Hebu nisikupeleke kwenye ukoo wa Yesu Kristo genealogy, niruke pale alafu nikupeleke kwenye mstari wa 18, sura ya kwanza sura ya 14 kitabu cha Mathayo, ili tuone, tutaona kwa ufupi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ehe. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, na utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
tunamuita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, inaanzia katika tukio ambalo tayari muona Mathayo yeye moja kwa moja anaanza katika habari za Yusufu. Anatambua ya kuwa Bikira Maria ama yule mchumba wake aliyekuwa amemposa anafanya nini, ni mjamzito, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki, akajua kabisa ya kuwa watu waliokuwa katika uchumba walikuwa wamefungwa katika nini, katika mkataba wa ndoa, na bila shaka ingeweza tu kuvunjika pale ambapo ingegundulika ya kuwa mmoja kati yao hakuwa mwaminifu. Na bila shaka pamoja na Yusufu kuona mchumba wake akiwa mjamzito, yeye akutaka kumdhalilisha wala hakutaka kumzushia mabaya. Maana kumbuka ya kuwa tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ya kuwa uasherati ulikuwa ni nini, adhabu yake ilikuwa ni kifo. Ndio maana ina maana Bikira Maria angeweza kutolewa nje ya mji na kupigwa kwa mawe mpaka kufa, lakini Yusufu pamoja na hivyo alikuwa mwenye haki, akaamua ya kuwa amwache kimya kimya. Lakini tunaona malaika akimwendea na kumwambia kuwa ujauzito aliyekuwa nayo Bikira Maria ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini ukienda kwa Luka anaanza kwa mapema zaidi. Kama unavyojua Musa, Luka alikuwa na ile utaalamu wa Kiyunani, na kama mtu msomi bila shaka Luka yeye anaanzia katika kuzaliwa kwa Yohana, kutabiriwa kuzaliwa kwa Yohana mpaka kuzaliwa kwa Yohana. Lakini katika akiwa na ujauzito wa miezi sita Elizabeti, hapo ndipo sasa katika mwezi wa sita nani, bila shaka malaika Gabrieli anamwendea Bikira Maria na kumtangazia habari. Unaona Mathayo yeye akuanza huko, lakini Luka yeye akaanza katika malaika kupeleka utabiri ya kuwa Bikira Maria atapata ujauzito, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ingawa Bikira Maria alifanya nini, alistuka, lakini kitu ambacho kimenishangaza, alistuka lakini alikubali wito. Amestuka ya kuwa itawezekanaje jambo hilo, maana yeye hajamjua mume. Lakini tunaona ya kuwa pale anasema baadaye anakubali ya kuwa na iwe hivyo. Maona sasa anakubali, na anapokubali anafunga safari, tayari ameshakuwa mjamzito, anakwenda kumtembelea ndugu yake Elizabeth ambayo pia anamkuta ni mjamzito. Lakini kumbuka wanaposalimiana, mtoto aliyepo tumboni mwa Elizabeth anafanya nini? Anaruka kwa furaha. Na bila shaka Elizabeth akimwambia kuwa amebarikiwa Mariamu kuliko wanawake wote. Lakini unaona pale ya kuwa Mariamu anafanya nini? Anaendelea kumtukuza Bwana katika ule wimbo. Huo utapata katika Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Lakini kuna maneno ambayo nataka uelewe hapa. Umeona malaika Gabrieli anapomwambia Yusufu, anamwambia Yusufu ya kuwa haya ndiyo mambo yaliyefanywaje, yaliyetabiriwa. Watu wa Mungu, agano la kale yote. Agano la kale ni nini? Agano la kale ni Torati na manabii. Ndio maana Yesu akasema hivi, sikuja kutengua Torati na manabii, bali nilikuja kuitimiliza Torati na manabii. Umeona sasa, kama Torati na manabii ni agano la kale, bila shaka Torati na manabii ilitoa unabii. Torati ilitoa unabii wa kineno, na manabii walitoa unabii juu ya ujio wa Yesu. Na sio tu nabii mmoja alitoa. Hebu uandike maeneo haya na baadaye utapata kusoma mwenyewe. Isaya 7:14,
Isaya sura ya 7 mstari wa 14 na Isaya sura ya 11 mstari wa 1, Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7, lakini pia andike Isaya 61 mstari wa 1 mpaka wa 2. Hapo ni maeneo ambayo nabii Isaya alitabiri, lakini hebu niguse hii sura ya 7 mstari wa 14 ambayo malaika Gabrieli anamwambia Yusufu ya kuwa ilitabiriwa kuwa bikira atapata nini? Atapata ujauzito naye atamzaa mwana, majina lake ataitwa nani? Emmanuel. Lakini umeona sasa, ina maana Yusufu kama alikuwa ni mtu mwenye haki, na maana Yusufu alikuwa anajua Torati. Kama alikuwa anajua Torati, bila shaka alikuwa anajua unabii huo uliyetabiriwa na Isaya. Lakini hebu nikupe historia kidogo katika jambo hilo. Ilikuwaje Isaya akatabiri, akatoa unabii ya kuwa bikira atashika mimba, atazaa mtoto na atamuita Emmanuel? Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Taifa la Israeli tayari ilishagawanyika baada ya kifo cha Suleimani, na ikagawanyika katika vipande viwili, kaskazini ikiitwa Israeli na Yuda ikiwa ni kusini. Lakini sasa katika mwaka wa 722 taifa la Israeli tayari ambao ni kaskazini walishapelekwa utumwani. Wapi? Kule Ashuru. Na wao hata kurudi tuliona ya kuwa hawakurudi tena. Lakini kwa wakati huu ambayo sasa Isaya alikuwa anatabiri habari za bikira kupata mimba na kuja kuzaa mwana, bila shaka ilikuwa ni kipindi ambacho taifa la kusini ambao ni Yuda walikuwa katika harakati za mwisho kabla hawajapelekwa utumwani. Lakini akiwa mfalme yupi? Akiwa mfalme Ahazi. Tayari wafalme hao walishakengeuka, na mfalme Ahazi akiwa anapata nini? Amepata kuwa na muunganiko na taifa la Ashuru, akiwa amechukua miungu kule akaleta na madhabahu akaweka katika hekalu la Bwana iliyokuwepo Yerusalemu. Hatimaye baadaye akaja akafunga huo mlango, ndio maana mwanae alikuja baadaye akapata kibali machoni pa Bwana kwa kufungua mlango. Mwanae alikuwa anaitwa nani? Mwanae Ahazi alikuja kuitwa nani? Alikuja kuitwa Ezekia. Maana Ezekia alifungua mlango ule wa hekalu, akarudisha zile sherehe za sikukuu za kidini. Lakini kumbuka, Ahazi alikuwa ni amekengeuka, amekwenda kinyume. Pamoja alikuwa ni waumbali wa Daudi. Lakini sasa alipokuwepo huyu Ahazi na nabii Isaya yupo sasa, yeye akawa anakwenda kuchukua miungu na madhabahu na akawa anaongoza taifa la Yuda kuabudu miungu. Ndipo Mungu anamtuma nabii Isaya. Nabii Isaya anamwendea mfalme Ahazi, anamtokea, anakutana naye, anamwambia kuwa mfalme aache kutumainia miungu mingine, maana yupo Mungu aliye hai wa taifa la Yuda. Na nabii Isaya anamuomba mfalme Ahazi ya kuwa afanye nini? Mfalme na ajitakie nini? Ajitakie ishara, ishara ambayo ingedhibitisha ya kuwa Mungu yuko upande wao. Lakini Ahazi anasema hayuko tayari kumdanganya Mungu, maana ni kweli alishakengeuka. Lakini jambo hili ikamfanya nabii wa Bwana Isaya akasirike. Ndipo Isaya sasa namwambia hivi, maana umekataa kuchagua ishara, bila shaka ishara ndiyo hii hapa. Anamwambia ishara ni nini? Ishara ni bikira atafanya nini? Akamwambia kwa nyinyi kwanza, maana mmemwacha Bwana, na Torati kwa Musa inasema kuwa mkimwacha Bwana naye atawaacha, naye atawafukuzia mbali. Anamwambia kuwa nanyi mtapelekwa katika nchi ya kigeni, nanyi mtakaa huko muda mrefu, na mtakaporudi hapatakuwa na mfalme tena mpaka bikira atafanya nini? Atachukua mimba naye atazaa mtoto, majina lake litaitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja ama Bwana pamoja nasi.
ambayo huyo mtoto ndio sasa atakayekuwa ni mfalme. Ndio maana sasa tunaposoma sura ya pili kitabu cha Mathayo, tunaona wale mamajusi wanapokuja kutoka mashariki. Mashariki ilikuwa wapi? Mashariki ilikuwa ni upande wa Kardayo, ilikuwa ni upande wa Kardayo na upande wa Uajemi. So hawa mamajusi walitoka upande wa Uajemi ambao ilikuwa ni upande wa mashariki. Ukisoma katika vitabu vile vya Agano la Kale utaona kuwa Yeremia anasema jeshi litatoka mashariki. Umeona sasa? So ina maana huko mashariki palikuwepo Kardayo, lakini palikuwepo na Uajemi. So ina maana jeshi lingetoka kule na kwenda kuteka nchi ya Israeli. So mamajusi wanapokuja pale wanasema kuwa yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tayari hili inakuwa ni uthibitisho ya kuwa alichotabiri Isaya juu ya Yesu Kristo ya kuwa maana mfalme Ahazi alikataa, lakini alikataa ishara ambayo ingemdhibitishia kuwa Mungu yuko pamoja nao, lakini anapewa ishara. Lakini kwanza wanaonywa kuwa watakwenda, lakini wanapokwenda ni kweli walipokuwa nakwenda, walipokuwa nakwenda alikuwepo mfalme nani? Zedekia. Lakini mfalme Zedekia yeye alitobolewa macho, hatimaye alifia kule utumwani. Lakini walipotoka Wayahudi kule utumwani Babeli katika mwaka wa 538, hawakuwa tena na mfalme, bali walikuwa na liwali anayeitwa nani? Zerubabeli. Lakini kuanzia hapo hakuwepo mfalme tena mpaka ishara ambayo Isaya alikuwa amesema ya kuwa ni mpaka atakapochukua mimba na kuzaa mtoto na jina lake kuitwa Emmanuel. Sasa watu wa Mungu, kuzaliwa kwa Yesu ilileta mwongo mpya. Mwongo mpya kinini? Unapoongea Agano Jipya, New Testament, kumbuka ya kuwa Yesu kuzaliwa kwake na huduma yake, maisha yake, alafu kuja mpaka kwanza huduma yake akiwa na miaka 30 na kufanya huduma yake katika miaka 3 na nusu, ambayo baada ya huduma ya Yesu, baada ya kufundisha, maana ukienda kwenye Agano la Kale, Agano la Kale ilifungwa katika Kutoka sura 24. Lakini kabla ya ile agano, siku ya agano ambayo ni sura 24 kitabu cha Kutoka, utaona kabisa kuwa wanafundishwa, Mungu anawapa sheria kuanzia katika ile Kutoka sura 20, 21, 22, 23. Alafu wanasema kuwa hizo zote sheria hizo zote tutafanya nini? Tutayashika na kuyatenda. Ndipo sasa wanafundishwa agano, na Yesu naye anafundisha watu yanayetakiwa katika hotuba ya mlimani, katika mifano ya ufalme wa Mungu unafananishwa na nini. Na baada ya kukamilisha kuweka msingi ya kufundisha watu wafanye nini, waishije, naye akionyesha mfano wa jinsi ya kuishi, hatimaye sasa usiku wa mwisho, alafu anakamatwa katika usiku ule. Yesu anasherehekea Pasaka. Alisherehekea Pasaka usiku ule kwa sababu gani? Watu wa Mungu, acha nikwambie, Yesu angesherehekea Pasaka siku ambayo sio siku ya Ijumaa, bila shaka isingekuwa ni nini? Ni Pasaka. Lakini nilikwambia Wayahudi kalenda yao sio kalenda yao, wao siku yao ilikuwa inaanza jua inapofanya nini? Jua inapozama. Ndio maana sabato yao ilikuwa inaanza jua ikizama na ilikuwa inaisha kesho yake Jumamosi. Jua inapofanya nini? Inapozama. So kinachofanyika, ina maana Alhamisi jioni jua inapozama tayari ilikuwa ni Ijumaa. Ndio maana sasa katika usiku kule Yesu anaketi chakulani na wanafunzi wake, lakini akileta mbadala ya ile nini, ile Pasaka, akitoa kwenye kuwa ni mwana kondoo na kuiweka kwetu kuwa ni mkate na maji ya zabibu, kwa sababu yeye alikuwa anakwenda kufanyika kuwa ndio mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu. Na Yesu pale chakulani, kumbuka ya kuwa tayari ameshafundisha watu, ni maandalizi kama tulivyoona katika kabla
ile agano la kale. Na haya na kiti cha kulani, anachukua kikombe, anachukua kikombe wapi? Luka 22 mstari 20 inasema kuwa akatua kikombe, akasema hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu itakayofanya nini? Kwa ajili yenu. Umeona sasa, kumbuka ya kuwa watu wa Mungu kuzaliwa kwa Yesu ni swala ambayo hatuwezi tukapuuzia. Ndio maana na maisha yako. Mimi nasema hivi, leo amezaliwa katika maisha yangu. Ndio maana yawezekana ulikuwa ukisoma tu pasipo kujua umuhimu wake. Lakini mimi nasema hivi, kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambao ni birthday. Tuseme ya kuwa amezaliwa leo, lakini hii ni siku ya birthday yake. Ndio maana hata wewe unaposherehekea siku ya birthday, tunayo kiu na nia ya kujua ukweli. Lakini nani akufundishe ukweli? Imeandikwa nani mtafahamu ukweli, nao ukweli itawaweka huru. Lakini hakuna jinsi ukweli itakuweka huru kama ukweli yenyewe haipo. Ndio maana sema hivyo kwa Mungu. Habari za kuzaliwa kwa Yesu. Mara ya kwanza kwenye maisha yangu, Mungu amenipitia kupitia madhabahu ya kuwa ni kweli Yesu alizaliwa mwezi wa 12. Kwa sababu gani? Yote ambayo yanatokea katika matukio ya kimungu yanapata upinzani. Ndio maana shetani huleta mambo kama hayo ili sasa iaminike. Ndio maana kabla ya ukombozi wetu ilibidi Yesu afe. Katika mabaya ya Yesu tunakombolewa. Mabaya ya Yusufu, kumbuka ya kuwa ndugu zake, mabaya yako yamefanya wewe uko kanisani. Hata aliyeweka Krismasi, hata aliyeweka mkofia kama huu, yawezekana aliweka mkofia kama huu ili kwa mazingira yake, kwa kusudi lake, kwa maagizo yake. Lakini nasema hivi, nimevaa kofia ili nikate ngege. Mtu anayevaa kofia kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa Kristo abarikiwe kwa jina la Yesu. Tupigie Bwana kile makofi makubwa. Mtu anayesherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ametambua mwanzo wa agano jipya, mwanzo wa Mungu mpya. Huwezi ukapuzia kuzaliwa kwa Yesu, maana asingezaliwa Yesu, je, ukombozi ungetokea wapi? Anayetengeneza mti huu na kuweka vidole hivi, inawezekana na akili kuliko wewe unayepinga ya kuwa Yesu hajazaliwa mwezi wa 12. Anafanya kwa ajili ya nini? Fanyeni kwa ajili ya Kristo. Ndio maana Paulo akasema kuwa mnachokula wala haina ubaya, kwa sababu mle katika nini? Katika Kristo. Tunasherehekea katika Kristo. Mimi nasherehekea katika Kristo. Ndio maana nasema hivi, na itambua siku ya leo ya kuwa maisha yangu yako hivi kwa sababu palikuwepo siku kama leo. Maisha yako yako hivyo kwa sababu palikuwepo siku kama leo. Maisha mtu mwingine yawezekana ikawa hivyo, hata maisha ya bishop, maisha ya askofu yawezekana iko hivyo. Lakini katika siku kama hii, miaka mingi iliyopita, jambo kama hili litokea. Tusipoitambua, nani aitambue? Na kama wataki tulitambue mwezi wa 12, watuambie ni lini ili tuitambue siku hiyo. Tupigie Bwana makofi makubwa. Tuambie ni mwezi wa 2, alafu tufanyie hesabu, tutaihamisha mwezi wa 2. Lakini hizi bla bla ziwekwe wapi? Pembeni. Kama unasema mwezi wa 9 niambie, kama unasema mwezi wa 4 niambie mwezi wa 4, nipigie hesabu, mimi nitakubali. Amina mtu wa Mungu. Lakini hapa ya kuwa mwezi wa 12, ingawa yawezekana waliyeweka mwezi wa 12 walitaka kufanya biashara, walitaka kufanya, lakini Mungu tumia mapenzi. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, maombi yake, hebu soma kipengele kile huo, mtu aone ya kuwa pamoja na Pontio Pilato, pamoja na Herode, walinuia kuangamiza Kristo, lakini ilikuwa katika mapenzi ya nani? Ilikuwa katika mapenzi ya Mungu. Yawezekana walipa ni ngazi ya kufikisha kwenye hatima yako. Hebu nisikie vigelegele kwa jina la Yesu. Mabaya yote Mungu atakwambia. Mimi nilikuwa sugu, nilishindikana uweze kuhubiria injili. Lakini mabaya, hebu tapisha mimi nilihubiriwa na mlevi. So kwa nini mimi nisiwafurahie na kuwapenda na kuombea wale wabaya walioniloga? Wasinge loga nisinge wakuka. So ndio maana sema hili. Ndio maana Yesu anasema kuwa wapendeni maadui zenu na kuombea mema wanadamu. Maana wasinge watenda mabaya, wewe usinge mjua Kristo. Usinge kuwa na neno. Kumbe yeye alifanyika kuwa ni njia. Ndugu za Yusufu walikuwa ni njia ya kumpeleka kwenye hatima yake. Nasema hivi, mimi nisinge kuwa bishop kama
ningekuwa kule nje, ujui kama bishop ni ngazi ya juu katika ulimwengu wa kiroho, pigia Bwana makofi makubwa. Ningebaki kule nje, si ningekuwa na ng'aa macho mtoto wa mtu? Ningekuwa na ng'aa masharubu? Leo hii mimi ni mtu mwenye furaha. Tena anayeonekana duniani kote kila siku. Nasema kwa cha Mungu. Natamani ni wajue wote waliotendea mabaya na wapelekee Christmas. Hebu tupige vigelegele. Watafuke wape Christmas wale waliokutesa. Hebu sema hapo, nataka nimalize maana. Matendo ya Mitume sura ya 4. Msalwa ngapi? Nianzie mstari wa 23. Ehe. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote waliyoambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Bora wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote. Wanafunzi wa Yesu wanaomba, ehe. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Ndio. Mbona mataifa wamefanya ghasia, na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga, na wakuu wamefanya shauri pamoja na juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji mkuu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani. Eti Bwana aliwaruhusu kwa mikono yao wamtende Yesu Kristo, lakini kwa makusudio ya nani? Ya Mungu. Kwa nini Yesu afe wakati ule ule ambayo ni wakati wa kifo cha nani? Kifo cha mwana kondoo wa Pasaka. Yesu anakufa Ijumaa jioni, wakati ambayo ilikuwa ni kifo cha Pasaka. Ina maana inaposema Yesu alichukua nafasi ya mwana kondoo wa Pasaka, ingekuwa je kama Yesu asingekufa wakati huo? Isingeleta maana. Ndio maana sema hivi, Biblia inaunganika. Wacha nikuonyeshe kitu kingine. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana, alafu mimi nitaishia hapo. Hebu nisomee Saganda. Hebu soma kwanza Mika sura 5 mstari wa 2. Halafu ruko some Mika sura 4 mstari wa 6 mpaka 10. Ili nikuonyeshe kitu cha ajabu, alafu uone kabisa kuwa Yesu kweli alibeba nafasi zile zote zilizokuwa ni kivuli na picha kwenye Agano la Kale. Mika sura 5 mstari wa 2. Halafu ruke kwenye Mika sura 4 mstari wa 6 mpaka 10. Mika sura 5 mstari wa 2. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utakayekuwa mtawala katika Israeli. Umeona sasa? Mika alikuwepo karibu miaka 700 na kabla ya Kristo. Toko sehemu ambapo Daudi, mfalme Daudi alizaliwa, eti atazaliwa mfalme ambayo atatawala. Umeona sasa? Anatabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu. Lakini wacha nikwambie, Yesu azaliwe Bethlehem. Watu wa Mungu, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 35, Yakobo anapotoka Shekemu sasa. Timia. Hebu soma sasa sura ya 4 mstari wa 6 mpaka 10, takuwa naishia hapo. Mika sura. Nikuonyeshe. Mika sura ya 4 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10. Katika siku zile, asema Bwana, nitakusanya yeye achechemeaye, nami nitamrudisha yeye aliyefukuzwa na yeye aliyemtesa. Nami nitamfanya yeye aliyechechemea kuwa mbarikiwa, na yeye aliyetupwa mbali kuwa taifa lenye nguvu. Na Bwana atawamiliki katika mlima Sayuni tangu sasa na hata milele. Na wewe mnara wa kundi, kilima cha binti Sayuni. Ewe mnara wa kundi, kilima cha binti Sayuni. Bethlehem palikuwa na mnara ya kundi. Ina maana palikuwa na pango ambayo palikuwa panafugwa kondoo, alafu palikuwa panazaliwa kondoo. Inakuwaje Yesu Kristo aende azaliwe Bethlehem, alafu pale panapozaliwa nini? Panapozaliwa kondoo. Kumbe
Yesu alikuwa ni mbadala wa kondoo. Yesu alikuwa ni mbadala ya mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu. Anakwenda kuzaliwa pale pale panapozaliwa kondoo, palikuwa na sehemu maarufu pale ambayo kwa Kiebrania ilikuwa inaitwa hivi, nikuonyeshe. Ilikuwa inaitwa nikuonyeshe mtakatifu wa Bwana. Nikuonyeshe ilikuwa inaitwaje sehemu hiyo alipozaliwa Kristo Yesu. Naitafuta, nitakuonyesha sehemu hiyo ili upate kujua ya kuwa hakuna kinacho tunachosema ambacho hakina maana yake. Bila shaka kila sehemu tunachosema inaitwa Migdal Eder, ambayo maana yake ni hiyo mnara wa nini? Mnara ya makundi. Umeona sasa, ina maana palikuwa na sehemu ambayo kondoo walikuwa nazaliwa pale, na hao kondoo walikuwa wameandikwa kama ni mwezi mwaka moja ama mwezi moja inaandikwa, ili sasa palipokuwa panatakiwa wanyama wale wa kutolewa sadaka pale katika hekalu, ilikuwa inakwenda kununuliwa pale, zinapelekwa pale. Yesu anazaliwa panapozaliwa wale kondoo. Yesu anakufa siku ambayo mwana kondoo wa Pasaka alikuwa anachinjwa. Yesu Kristo yeye amebeba nafasi ya mwana kondoo wa Pasaka. Nasema hivyo kwa Mungu. Agizo kuu tunaunganisha Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Ndio maana nasema hivi. Tunakaribia kwenda kule nje na kuambia dunia ya kuwa yale yote aliyokuwa amejificha sasa Bwana anaiweka bayana. Na mimi nasema hivi, atakayesimamia mambo hayo na kuomba nayo, Bwana atashuka mzima mzima. Bwana atatenda mambo ambayo hajawahi kuonekana. Na kuacha na neno hili. Iweje Yesu azaliwe katika mahali panapozaliwa kondoo? Iweje Yesu afe siku ambayo na wakati ambayo alikuwa nakufa yule mwana kondoo pasa? Nenda ukatafakari. Nasema hivi. Yohana anasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya 29. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu wa kiroho. Siku ya pili yake baada ya kumbatiza Yesu, anasema tazameni mwana kondoo wa Pasaka wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu afanyao nini? Muone sasa, kumbe Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa kiroho ni mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu. Ndio maana ukisikia nikisomba ya kuwa katika jina na mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu, usiingiwe na hofu ya kuwa mchungaji mmoja atataja jina la Yesu. Kumbe Yesu ndio mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu. Sema Yesu, Yesu ni mwana kondoo, ni mwana kondoo wa Pasaka, Pasaka ya Mungu. Naomba inuke juu. Naomba inuke juu, nataka ni ruhusu aende nyumbani. Sema Baba Mungu. Baba Mungu. Natukuza jina lako. Natukuza jina lako. Kwa ajili ya kunifunulia yote aliyejificha. Asante Baba mweza wa yote. Maana imeandikwa, nanyi mtafahamu ukweli. Nao huo ukweli itawaweka huru. Asante Baba mweza wa yote. Kwa kunifundisha na kunielewesha juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Na umuhimu wake kwenye maisha yangu. Azaliwe upya tena kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, kwenye mwaka wangu 2018, na iwe ni mwanzo mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Mtakatifu Bwana mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Baba wa rehema. Ndiyo maana uliwacha enzi ya nawe ukafanyika kuwa ni maskini, ili uje kuchukua umaskini ya wa maskini, ili ufanyike kuwa ni laana, uchukue laana za Baba waliyelaaniwa. Ulivaa mwili Baba wa rehema, maana shetani naye alivaa mwili wa nyoka, akaenda katika bustani ya Eden, naye akaleta uwasu uliokuwepo mbinguni pale katika bustani ya Eden, akimwambia mwanamke ya kuwa mkila amtakufa, bali mtafanana na Mungu. Haikutakiwa tufanane na Mungu, bali tutakiwa tuwe ni mfano wa Mungu. Dhambi aliyefanya hakutaka kuwa kama Mungu, Baba ikafanyika duniani. Na Baba kupitia Adamu wa kwanza,
pili ilitupata Bwana. Na kupitia damu ya pili aliyezaliwa kiroho Kristo Yesu, ambao siku ya leo Baba tunasherehekea Baba kuzaliwa kwa Baba katika ulimwengu wa kiroho. Azaliwe Baba katika nafsi zetu, azaliwe katika roho zetu, azaliwe katika miili yetu, azaliwe katika Baba wa rehema atima kila mmoja. Na Baba, jinsi kuzaliwa kwa Yesu ilileta mwongo mpya, Baba, kuzaliwa kwake katika ulimwengu wa kiroho ndani ya maisha watakatifu wako wanaagizo kuu, na wote wanayekubali ukweli huu, Baba, iwe ni mwanzo mpya, iwe ni mwongo mpya katika maisha yao. Baba, waanze upya kwenye biashara zao, waanze upya katika familia zao, waanze upya katika huduma zao, huduma zilizofunikwa Baba wa rehema. Baba, zianze upya Baba wa rehema, zianze kukua tena, zianze kunawiri Baba. Na Baba wa rehema, hata mwaka 2018 Yesu Kristo Baba wa rehema, leta mwongo mpya na mwanzo mpya katika maisha kila mmoja. Nami nalitukuza jina lako Bwana kwa ajili ya upendo uliofanya hata ukamtoa mwanao pekee, ili kila naye muamini asipotee bali afikie toba ya kweli katika ukweli tuliyefahamu leo. Baba, ituweke huru. Nafunga roho zote chafu na kutoa ndani ya watu wako, nami nikitangaza uponyaji, nami nikitangaza baraka, na wanapotoka hapo watakatifu wako Bwana, wanapokwenda kusherekea, mabaya aliyenuizwa kinyume nao katika sherehe, nabatilisha kwa jina la Yesu. Nabariki vyakula vyote na vinywaji watakavyovitumia Baba wa rehema, viwe ni vyakula kweli na vinywaji kweli. Baba, vinavirishe Baba afya zao, na mabaya yote yakitakisika takaso wa Baba wa rehema katika nami. Baba wa rehema, nabatilisha mashauri yote ya mabaya katika siku zilizobaki kabla mwaka hujaisha. Asante Baba, maana furaha hii Baba wa rehema Yesu Kristo, naomba na wote tuseme amezaliwa, amezaliwa. Pige Bwana makofi makubwa. Basi naomba kae ndio na ruhusu sasa hivi uende nyumbani, utawahi pilau zao, wasidhani ya kuwa utachelewa. Basi ni wakati wa kutoa sadaka zetu, na kama unavyojua katika kutoa sadaka anga wanaitwa kwenye Kiingereza magi, majishia wale, eti alipozaliwa Kristo Yesu wakajitambua, wakaenda na manemane na uvumba, wakaenda na sadaka zao, wao ndio wanaekuwa wapata kumwabudu Bwana. Usikubali kabisa wengine wa kutangulia. Ndio maana kama walipeleka, na sisi tuamini katika ulimwengu wa kiroho amezaliwa Kristo, na tunapotoa hivyo ndivyo nasi uvumba yetu na manemane na tunu. Bwana Yesu asifiwe. So sika sadaka yako, mimi niombe tutoe, alafu nikuruhusu uende nyumbani na amani ya Yesu. Shika sadaka yako. Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako. Na Baba, maana amezaliwa mtoto kwetu katika ulimwengu wa kiroho. Jinsi wale mamajusi kutoka mashariki wakaenenda Baba na zawadi zao, wakamtolea mtoto Baba wa rehema, uvumba na manemane na tunu. Baba rehema, baraka mtuni. Baba wa rehema, aliyepeba katika mkono wako, kubariki nao mtoto wa kiroho. Baba wa rehema, baraka walizopata baada ya kumwabudu yule mfalme aliyezaliwa Wayahudi. Baba wa rehema, sisi ni Wayahudi katika ulimwengu wa kiroho, sisi ni wana wa Israeli katika ulimwengu wa kiroho. Ile nafasi waliyoichezea Baba tumeichukua Baba, maana katika kitabu cha Baba waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 9 inasema sisi ambao tukufanyia kuwa taifa, tumefanyia kuwa uzao mteule na taifa la kimakuani, ili tutangaze Baba wa rehema fadhili zake Bwana. Baba, umezaliwa upya katika maisha yetu, tuko tayari kutoka 2018 na kwenda kutangaza fadhili zake. Na Baba, uwe pamoja nasi katika baraka hizi, kama ulivyokuwa na wale baba mamajusi waliyetoka Baba kumwabudu mtoto na kutoa sadaka zao na kwenda kutangaza Baba wa rehema utukufu wako katika Baba kule mashariki, katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Pige tena Bwana makofi makubwa. Unapotoa sadaka yako, nakaribisha kwaya yetu ya nani? Wana wa Asafu wanaweza kutuimbia, alafu tutakuwa na ruhusa. Ooh.
uamuzi wake Mungu ni wa busara, wa kutaka mwanadamu aokolewe na dhambi za ulimwengu. Sema mapambano yanaendelea, sema mapambano yanaendelea, shetani njo uone. Lakini wewe mwanadamu wala ukumbuki, kwenye pombe unajitosa na mambo mengi yanasa utaki kuwacha. Lakini wewe mwanadamu wala ukumbuki, kwenye pombe unajitosa na mambo mengi yanasa utaki kuwacha. Sima mapambano yanaendelea, sima mapambano yanaendelea, shetani njo uone. Nasema mapambano yanaendelea, nasema mapambano yanaendelea, shetani njo uone. Mwingine moja bado anaendelea. Kumbuka ya kwamba Bwana akupa vitu vyake bure, anakulinda usipate tabu, na wewe ndugu ni wakati wako kujiuliza. Ewe ndugu, kumbuka ya kwamba Bwana akupa vitu vyake bure, anakulinda usipate tabu, na wewe ndugu ni wakati wako kujiuliza. Ni mkombozi sasa, ana huruma nyingi, kuchukizwa tunazofanya atuita twende kwake. Kweli Yesu ni mkombozi sasa, ana huruma nyingi, kwa kuwa yeye kuchukizwa tunazofanya atuita twende kwake. Kuzaliwa kwa mwokozi wetu, na baba ajali zote tunazinyamazisha,
tunalitukuza jina lako maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Nawatakia Krismasi njema, lakini pia na mwaka mpya yenye mafanikio na siku zilizobaki pia Bwana kulinde. Kesho mpaka Jumamosi tutakuwa na semina hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Itakuwa ni kuomba na vitabu vile vitano. Kama una nafasi hiyo, kama una nafasi pia tutakuwa pamoja kiroho.